Sisi wote tunamwabudu Mungu. Na sisi wote, ama mimi binafsi, nimekuwa kanisani. Mimi ni mwana ya IC. Lakini kwa sababu mimi sipendi ukabila, na ndio kwa sababu ninaenda kanisa zote na tunafanya kazi ya Mungu. Ukiona historia ya kanisa hili, ilianzishwa na Kenya. Ukiona utasikia kulikuwa na Mkamba, kulikuwa na Mkikuyu, kulikuwa na Maluya, kulikuwa na Mkalenjin. Na hiyo ndio barabara sisi tunataka sisi zote tuende. Kwa sababu kule binguni, huwa ninasema kila siku, mimi sijui kwa nini tunangangananga hapa sasa ingine dunia hii. Mara tunasema huyu ni wa IC, huyu ni wa Catholic, huyu ni wa sijui na gani. Huyu ni wa jeshi la wokovu, sijui huyu ni wa gani. Lakini siku hizi imekuwa mzuri kwa sababu mimi naona tukiwa na functions, kila mtu anakuja. Mtu wa IC, mtu wa Catholic, mtu wa Saturday anakuja. Hata leo nimeona rafiki yangu alikuwa wa IC zamani. Ako hapa. So mimi nataka niwa encourage ya kwamba sisi wote tumtumikie Mungu na tusikue watu wa kujaji wengine, kwa sababu Pastor Luka, Bishop Luka, wakati umesema ya kwamba nyinyi hamwezi rudisha pesa, hata wale wanajifanya, wacha nitumie lugha, ni kujifanya tu. Kwa sababu sasa niwaulize, kanisa haina kiti yoyote, kanisa haina CDF, kanisa haina pesa ya serikali, waumini ni wale wale. Na unajua sasa zingine hata tukijenga kanisa, kuna waumini wanatorokanga kwanza wakianza kufanya rambe, kwa sababu mambo ni ngumu. Lakini sasa unapata kuna mwingine anasimama na kusema hatutaki pesa hii. Mimi nikisimama mbele yenu, nusu ya miaka yangu half nimekuwa nikichangia kanisani. Before nifikirie mambo ya siasa, nimekuwa nikienda kanisani, nimekuwa nikichangia kanisani nusu ya mwaka yangu. Sasa leo utanisimamisha useme nisichangie kanisa? Lakini hiyo kusimamia kidogo sio mbaya pia. Tumepata breath kidogo. Hata sisi kumbe tulikuwa tumeumia sana. tumepata breath kidogo nganga. So nilikuwa naambia Bishop hapo nje, si bado mngekaa kidogo tuache hii maneno ya rambe. Lakini hatuwezi wacha kwa sababu hatuna namna nyingine ya kujenga kanisa. Hatuna namna nyingine ya kujenga Sunday school hiyo mmesema inataka 27 million. Hatuwezi ambia waumini hawa ati sasa kila mtu atafuta 27 million, haitawezekana. Na nimeomba mama wa taifa, vile umeomba pia, nimekuombea hapo. Nikamwambia hiyo project itachukue. Na amekubali. Na unajua nganga umenisaidia. Unajua mama wa taifa ako na deni yangu. Kuna deni yangu siwezi sema storia, lakini kuna mali tulibet na yeye na nikamshinda. Na akaniambia atalipa, nikamwambia usilipe. Nataka kuja unifanyia harambe. Sasa unaona umejileta leo wamekupatia. Mbona project kubwa, lakini tutasaidiana. Mimi tutasaidiana na hiyo project tutamaliza. Na pia kwa sababu ya historia ya hii kanisa, nganga, na wewe ni rafiki yangu pia, najua hii kanisa iko na echo. Nitakutafutia ujuzi mwingine hapo. Nitakutafutia ujuzi mwingine kidogo, ndio hii echo iende chini. Na pia hii bulbit yako, hata kama sisi hatuwezi panda, lakini imekuwa mzee mzee, lazima itengenezwe vizuri. So nitarudi hapa next year kama nimejipanga vizuri, ili tuendelee na hii kazi. Na mimi nataka niwaambie na msikie, na kama muamini, shauri yenu, ukitoa, na iko kwa Biblia, na sijui mbona watu wengi waamini. Sasa zingine hata sisi tuna pledge yenye hatuna, lakini tunapata, kwa sababu usha pledge utapata. Ukitoa leo milioni moja,
uwezi jua kesho utapata kwa njia gani milioni nyingine mbili. So hii kutoa ni ukweli. Lakini wewe tu kaka hapo mwenye utaki kutoa utakwama kwama tu namna hiyo. Watu wanazidi kwenda. Unajua ni kama ni kama kuna jamaa mwingine alikuwa ananitisha ananiambia wewe. Wewe ngoja. 2017 tutagungua kwa kiti. So nikamwambia wewe nani kuwa careful kwa sababu usiaitisha mtu ati siku fulani itafanyika hivi. Sasa mimi nikamuuliza na hiyo 2017 nikishinda itakuwaje? So unajua kuna mtu anasimamanga pale na kusema huyu nganga huyu yuko na maringo sana. Huyu bi huyu tutangoa 2027. Na miaka 3 bado iko mbele. Badala aseme huyu mtu tutamwombea namna gani ili afanye kazi kwa hii miaka 3 ili tusimungoe 2027. Lakini unangangana unasema huyu mtu tutafukuze 2027. Na kwa bahati mbaya tena akipita utasimama tena useme tutafukuze 2032. Sasa wewe utakuwa unaongoja tu. Utakuwa unaongoja. So sisi wote tuombeane. Hii maneno ya kukashiviana kanisani kusema oh hatuwezi chukua pesa huyu. Sasa niwaulize. Naibu wa rais and president wetu leo kuanzia akiwa mjumbe, kuanzia akiwa university actually alikuwa na uhubiri akifanya hii kazi. Amefanya harambee hiyo mwaka yake yote. Sasa imefika leo unakuja unasimamisha kusema ati hawa hatuwezi chukua pesa ya huyu kwa sababu sijui pesa yake inakaa namna gani. Mimi nakwambia utaongoja ngoja. Hata tulitishwa sana. Hata kuwa rais, hata fanya nini, hata fanya nini. Lakini mipango ya Mungu ni mipango tofauti. So hata wewe bishop Bishop Luke. Juzi chumba alikuwa bishop wako. Hii kanisa ya hizi sio yako. Wewe umepewa tu kuongoza kwa muda fulani. William Ruto sio rais permanent, amepewa kuongoza kwa muda fulani. Hata wale wanatukashifu wale bishops, hiyo makanisa mnajaribu kutukashifu sio zenu. Kanisa ni ya Mwenyezi Mungu na wananchi. Sisi wote ni viongozi tutapita. Wengine watakuja waendeleshe. So tusikue watu wa kukaa ni kama wewe sasa Bishop Luka umetuhubiria hapa leo. Hata wewe ukifika nyumbani unaombanga Mungu yako kichini chini ili upate nafasi kwenda mbinguni. Hata sisi tunaomba Mungu kwenda mbinguni. Kanisani tu ni kuja kuchonga maneno mbili tatu. Lakini personally mimi naombanga Mwenyezi Mungu, naombanga Mungu yangu anifungulie barabara. Na mtashangaa, mtatupata huko. Mtatupata huko mbinguni. Tuna msishangae mtavazi sisi ndio tumeangalia nasema So jamani kila mtu afanye kazi yake na tuheshimiane.